mpigania wa Kenya maisha yake yote. Tunamjua kama baba wa uzalendo, baba wa mipango, baba wa maendeleo. Na safari hii wa Kenya wote hata kule mlimani tumesema rais wa tano sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Watu wa Mulembe, watu wa Mulembe, mumeshikilia, mumeshikilia. Watu wa mlima wameniambia niwaambie safari hii tutamshinda, tutapigia Raila kura nyingi kuwashinda nyinyi. Mutakubali tuwashinde, mutakubali. Basi tuone ni nani atashinda mwingine. Lakini mkumbuke, lazima sote tutokezele na twende tuambie jirani wetu, nyumba zetu, kila rafiki ya kwamba ni lazima kupiga kura kwa Raila Amolo Odinga. Na mkumbuke, tukishapiga kura ya rais hujamaliza, lazima upatie rais yule gavana, watafanya kazi na yeye.